Alright, vizuri kabisa. Sasa nimeleta hizi new spare parts. Sasa tunataka kuangalia tuziekeke ndio gari iweze kurudi kazi. Alright. Aha. Hizo ndio new brake shoes. Brake linings. Okay. Sasa nimeleta hawa wasi wanakonga wanne. Kwa kila mguu kwa wawili wawili. Naona. New versus old. Okay, ndio sasa. Aya, nikaleta pia grease. Kuna vitu hapa zinafaa kutelezwa, zitelezeke zikiingianga. Ndio friction is take place. Sasa hii ndio master cylinder yetu mpya. Master cylinder. Sasa ndio kunaenda. Alafu nikaleta pia brake fluid for bleeding na kama spare. So hizi vitu zote zinafaa tu ziwekwe tu taratibu taratibu ndio kitu yote isiharibike. So mind you, hii sio workshop yangu, hii ni side road eh. Kuna sehemu hapo tulipeleka gari kando tu ya barabara. Jamaa akatuprovide ya stima, ndio nikaka ile blower ikapuliza hewa. So hapa watu wako friendly. Ukiomba nari unapewa tu ya nona. So usisumbuke na pia zoea kuomba, yani unaona, sema tu kenye unataka utaokolewa. Unaona? Speaking your mind yani. Taka kitu usema tu nataka kitu fulani, ikisindikana gari vurutu ipeleke workshop. Lakini kama hapa sasa hai, hizi ni vitu yenye mtu anaweza rekebisha tu yani, unaona, basic knowledge. Yeah, basic knowledge tu yani. Unapatani kila kitu iko tu sawa. So sio kazi ngumu. Ukiwa na basic knowledge na hii kazi uko na uwe ni shupavu na ukae resourceful, hakuna kitu utakukosa. Kitu yenye mimi nikosa tu ni nilisahau kuleta jack stands for safety. Lakini mimi nashukuru sana God, mzee amenilinda tumalize kazi haraka haraka. So kila kitu itakuwa tu sawa. Naona niko tu kama residential area fulani hapa. So kupambana.